Serikali ya Israeli Jumapili ilitangaza rasmi kuwa vitani dhidi ya wanamgambo Hamas uko Gaza na kuweka mazingira ya jeshi la Israeli kujibu shambulizi la kushtukiza la kundi la wanamgambo Hamas dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu tayari Jumamosi alisema nchi yake ipo vitani na Hamas huku mashambulizi ya wanamgambo hao yakiendelea, lakini kauli yake hiyo haikuwa rasmi. Uamuzi uliofanywa na baraza la mawaziri Jumapili umefanya tamko hilo la vita kuwa rasmi. Kabla ya kura ya baraza la mawaziri, Netanyahu alitangaza kwamba Israeli italipiza kisasi kikubwa dhidi ya Hamas, licha ya wanajeshi wa Israeli tayari walipoanza kupambana na wanamgambo wa Hamas Jumapili katika mtaa ya kusini mwa Israeli na kuanzisha mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi ambayo yaliharibu majengo ya Gaza. Waisraeli zaidi ya 700 waliuawa katika mashambulizi hayo ya Hamas, wakiwamo zaidi ya 260 waliouawa katika tamasha la muziki. Wapalestina wasiopungua 400 pia wamepoteza maisha katika hujuma za Israeli za kulipiza kisasi katika ukanda wa Gaza. Wanadiplomasia wamearifu katika kikao cha baraza la usalama, baadhi ya mataifa yakiongozwa na Urusi yalitaka mkutano huo uangazie masuala mapana zaidi badala ya kujikita juu ya Hamas. Wakati huo huo, ziara ya ulinzi ya Marekani imesema imepeleka manowari yake ya kubebea ndege za kivita mashariki mwa bahari ya Mediterranean, huku waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akithibitisha kuwa nchi yake itaipa Israeli msaada zaidi wa silaha na kuimarisha uwepo wa kijeshi wa Marekani katika ukanda wa mashariki ya kati. Hali kadhalika, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezungumza kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na kumhakikishia kuwa Ujerumani inasimama bega kwa bega na Israeli. Huku hayo yakijiri, mashirika makubwa ya ndege yamefuta safari zao kuelekea katika mji mkuu wa Israel, Tel Aviv, weekend hii iliyomalizika kufuatia shambulizi la Hamas dhidi ya Israeli. American Airlines, Air France, Lufthansa, Emirates na Ryanair ni miongoni mwa mashirika hayo yaliyositisha safari katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Israel imetangaza vita rasmi dhidi ya kundi la Hamas, ambapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu ameapa kufika katika kila kona linapopatikana kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina.